Miss Kadong Mwangi. Leo nimeamua ni prank my mom. Juu leo ni April Fool's Day. Mwambie nilishikwa na polisi jana. Curfew. Okay, let's see. Let's do it. Nipige saa hii mwambie nilishikwa. Today's April Fool's Day. Yeah. Yo. Let's do it. Nisikie. Habari? Mzuri. Uko mzuri? Ni Kadong. Jana nilishikwa na polisi. Nilikuwa nilipatikana hapo nje kwa gate juu ya curfew. Sasa tukapelekwa kwa cell. Niko huko kwa polisi saa hii. Amenipatia hii namba yake nikupigie. Sasa ameniambia ati sasa niongee na mzazi kwanza. Si usikize kwanza. Si kunang'anya, nakwambia ukweli. Si hiyo siku. Ni jana. Si usikiza kwanza. Hello? Acha. Si usikiza kwanza. Nuko dikileria. Dikileria kwa modo nje kwa chaka kwa kano kong. Ya kwera tvivi. Mudele. Mudele e profusite kwa da kona kano we na kero na we muru. Eno wa hiyo ha. Kuyo wa hiyo ano la kuyo. Isa. Yone ya. Yo kwa kwa kwa